Sisi katika hii chama ya UDA sisi si wa Kenya. Sisi tumepanga mambo ya kilimo pamoja na Mheshimiwa William Ruto. Tumepanga mambo ya vijana pamoja na William Ruto. Tumepanga mambo ya wamama pamoja na William Ruto. Na tumekubaliana ya kwamba from day one akiingia kwa ofisi kama rais, tunamupa shiti yetu ya watu wa Bungoma. Ile vitu ambavyo vimesama vyote. Huyu mtu ana nguvu, ana akili timamu. Ukimwambia kitu anatekeleza na anashika papa hapo. Hasana ni mtu wa kusema na kutenda. Yule mwenzetu ambaye tunapishana na yeye, agenda yake ni reke, agenda yake ni BBI, agenda yake ni kubadilisha katiba, agenda yake ni vitendawili. This time you need to look at the track record of somebody. You need to look at what somebody has done. We are not here to sell to you stories. Tuko hapa kuambia kazi ambayo Mheshimiwa William Ruto amefanya wakati amekuwa naibu wa rais. Ukiuliza watu wengine ya kwamba mtu amelala njaa, wao wanadhania umesahau kukula chakula. Kwa maana wao wanaume watano, in fact ni wanaume wa saba, wanapangana usiku na mchana kwa ajili ya mwanaume mmoja. Ukiwauliza rais wenu ni nani, wanakuambia tunataka kuangusha William Ruto. Ukiwauliza economic model yenu ni nini, wanasema wanataka kuangusha William Ruto. Ukiwauliza mipango yenu kwa vijana ni nini, wanasema mnataka kuangusha William Ruto. Kitu chenye wakifika hapa chenye wanaweza kufanya ni kuwacheshesha mpira ya microphone na reke. Is that the agenda of a young generation? No. Je, nataka kusikia kutoka hapa kwa watu wa Ndirisi, watu ya Webuye East, watu ya Bungoma County. Nataka mtupe hakikisho ya kwamba mko pamoja na Wakenya wengine katika chama cha taifa, chama cha UDA. Hepo tuinue mikono mnionyeshe kama tuko pamoja. Haya, nikisema rambo mnasema UDA. Harambe.